Chami, weka nyimbo paka pale. Paka pale, njoo si makomplika paka kutafuta mfungo. Papa Mukimbwa. Ah, papa. Mu unaenda api swagi hivi? Sisi tunaenda kanisa. Kumisa? Misa washofunga, mimi naenda misa gani yenu? Ah, sisi tunaomba sana mtelefone. Tunaomba msilansie, mahubiri tunafuata vibration, kutoa tu natoa par SMS, dimu njoo tunapeleka pa. Ah, papa bon dimanche.